sisi wote tuunge mkono naibu wa rais vile ambapo wamefanya kazi tangu 2013-2017, kazi mzuri ambaye ilifanyika. Lakini mliona kuna pali ambaye tulikwama kidogo. Na tulikwamishwa na yule ambaye tumeambiwa tuite baba. Kwa hivyo, anasema tu, tuko pamoja. Huyo baba, 2007, kuna mtu ambaye hata election ikifanyika anakataa. Election inafanyika, mtu anakataa. 2007, baba alishindwa kabisa na Kibaki na akakataa. 2013, alishindwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Akaenda kotini. 2017, ameshindwa tena. Ameenda kotini. Tunakubali election, twende election. Baadaye amekataa hata kwenda hiyo election. Ame withdraw. Election imefanyika ya boxes, empty boxes, kasi kidogo tu. Baadaye amekuja kula kiapo. Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto wametoa askari aende kule. Amejiapisha yeye mwenyewe. Mambo ngumu sana. Sasa ninataka tu kusema saa hii tunapigia debe naibu wa rais 2022 William Samoei Ruto katika chama cha UDA. Ninaomba tu baba Raila Amolo Odinga akuje public, asema akishindwa akubali.